nitagusha watu watatu. Oh my God. Wale ambao ni wakubwa wa hizo vitu watatu. Within 90 days. Take look at the screen. Na ndio nimetoa warning. Mtu yote ambaye ana associate na devil worshipper, kutoka leo akikuangalia, huyo tumeua. Uyo, no, hatuwezi kukaa tu, kazi yetu ni kusika watu. Oh God of mercy. Watoto wanakufa. No, chile demo. Wasaa yote wanakufa, no. Iyo mimi siwezi kubali. Mko tayari? Oh yes. Tunaanza cabin crew. Allah. Take your seat for takeoff. Mabibi na mabwana, mnaambiwa mkae vizuri, mfuge viti vya ndege. Ndege inataka kuondoka. Mnaambiwa tunaruka futi wa 40,000 kilometers, na tukifika huku mtahudumiwa na waitress. Waitress. Sasa unasikia kama doto hiyo? Oh my God. Unasikia kama nini? Wewe hujaenda hata na gari ya moshi. My Lord. Ile RGCS. Yesu. What did you say? RGCS. Ujaenda na wapi? Hiyo ya ndege Kitui. Hakuna RGS ya Kitui au? I wonder. Tebu, hakuna RGS ya Ebu. Chai! Wala bilo. Tutakufanyia mchago wa gao uende na kam, kale kejwa nini, kale kama Mombasa. Wede Mombasa, at least ujaona Mombasa, ujui bahari iko wapi. Hey, yaki, utaenda we. Who did this to us? God have mercy upon us. Na ndio nimetoa warning. Mtu yote ambaye ana associate na devil worshipper, kutoka leo akikuangalia, huyo tumeua. Uyo, no, hatuwezi kukaa tu, kazi yetu ni kusika watu. Oh God of mercy. Watoto wanakufa. No, chile demo. Wasaa yote wanakufa, no. Iyo mimi siwezi kubali. So we don't have the capacity. Nitagusha watu watatu. Oh my God. Hey God. Wale ambao ni wakubwa wa hizo vitu, watatu. Within 90 days. Take look at the screen. Agaria kwenye television utaona. Agaria utaona breaking news. Utaona. You'll see. Nimetoka kwa magoti. Na Bwana kaniambia nikaokoe watu. Na jambo la kwanza kuokoa watu ni kutoa hiyo kisirani. Oh yeah. Maana hata nikakuacha ati uendelee kuua watu mpaka siku utaokoka. Utaua hii watu yote. Sasa utakufa wewe, hawa ugeua waokoke. Oh, Elisha wewe like. Hawa ugeua wewe ukufe wewe. If I decide to release this vertical worm. Hiyo kitu natayarisha kuua watu na kurudishia mara 100. Mnaua watoto wa watu, na wenyu wako wapi? Mutaru hotije kwisi. Hey! Tawatakujia leo. This grammar na wao. Hiyo mnaua watoto wa watu, na wenyu bado wako. Hapana. Hiyo mtafanya nikiwa hai. We need to think our future. I swear before God, our revenge. 71,000. Ya hiyo miaka yangu niko nayo. Na usinipigie makofi, sababu ni ya uongo. Sitaki makofi ya mtu. Na wale wananitumia happy birthday, don't send me. Reverse your happy birthday. Happy birthday tupu na nini yo? Unatumia happy birthday ya nino tu, unaharibu pesa yako. Hold it. Kwa Safaricom.
Wainaina kwa nini ulitumia happy birthday? Ulituma? Ulitumia? Ya, huku tuma. Usitumia happy birthday ya bure ya nini? Hata shiriki mea wesi nitumia na niabia happy birthday. Safari kwa mtudio wanakula pesa yako. Oh my god. Reverse. My lord, I wonder. Kuhani kazi yake anachaguliwa afanyia watu wale ibada. Wale mnakuja kwangu, mimi si Kamau. Mimi ni Kamau tukikula nyama na nyinyi. Lakini tukitoka kwa mwili, mimi si Kamau. No. Tukitoka kwa mwili, mimi si Unyango. No. Tukitoka kwa mwili, niko na kitu ingine extra. Nilikuambia hivi, ukishindwa na vita, tutakutana na wewe. Utakuja hapa, nitakuwa na kiboko. Jesus Christ. Nitakuwa na piga watu kabisa, na kuuliza, inakushida kwa nini? Kwa nini unashidwa? Why? Ni mlango gani umefungua? Kwa sababu hatujaitwa kushindwa. Oh yes. Tumeitwa kushinda. Hallelujah. Hey y'all, come look at this. God have mercy upon us. It is. Yes! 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 Oh! What is that? She's there. Okay. God have mercy upon us. In a smoky boy. What is this? Oh no, it is very shameful for you to accept that. I've made money. It is very shameful for you to accept that. And up to that point, thank you for watching that video. Make sure you subscribe, ume like, ume share na pia kucomment. Na kama unaiwatchia TikTok, tukimbia pale YouTube tufanye ile kitu. Ufinya notification bell, ndio video nyingine ikitoka hivi ukue mtu wa kwanza kuiona. Anyway, tupatane in the next video episode.